Rafiki yangu Samuel. Hai. Unamjua mtu anaitwa Mazinge? Mazinge. Unamjua? Simjui. Umjui eh? Haya basi huyo hapa. Asalamu alaykum. Ulishawahi kumuona rafiki yangu? Mazinge. Ukimuona utamjua. Ah, simjui. Kweli? Eh. Ah, bwana. Samuel, unajua ile Samuel ni jina la nabii. Kulikuwa na nabii mmoja anaitwa Nabii Samuel. Ushawahi kumsikia eh? Haya, kuwa Muislamu basi. Kulazimishwa ama? Qur'ani inasema la ikra'a fi din. Hatukulazimishi. Ila usalimishe tu maisha yako. Alafu angalia Waislamu maskini hao. Wako kwenye istighfari wanamuomba Mwenyezi Mungu awasamee. Hawamtegemei Muhammad hawa kwamba ndio atawaokoa siku ya mwisho. Mungu ni Mungu wa. Sasa nawe mtegemee Mungu. Ama mambo ya kumtegemea mtu mpaka afe ndio msamehewe, huu mtihani. Mimi namtegemea Mungu. Mungu gani? Mungu yule yule. Anaitwaje? Anaitwa Mungu. Ah, Mungu ni sifa. Mungu ni sifa. Anaitwaje? Unaniuliza mimi tena? 27:45 Mathayo. Msikilize anaitwaje. Eta naniuliza anaitwani. Mimi sina kuuliza wewe. 27:45 Mathayo inasema. Safi. Inasema kwa wale wenye kuandika. Basi kuna gari moja nilipishana nayo nyuma imeandikwa safi. Soma hiyo. Basi. Tangu saa 6. Naam. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Safi. Na kama saa 9. Naam. Yesu akapaza sauti yake akisema kwa nguvu akisema nini? Eloi, Eloi, mpe maiki, lama sabaktani. Mpe. Yesu anamuitaje Mungu? Pakistani. Sio Pakistani we. Pakistani ya wapi? We mnafiki kweli. Pakistani? Pakistani ni wapi? Rudia tena, rudia tena, sikiliza vizuri. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema Eloi, Eloi. Naam. Lama sabaktani. Umeona? Eloi, Eloi. Hebu mpe. Kaitaje? Eloi. Alafu nyingine? Eloi. Sasa hiyo wamebadilisha. Hiyo ilikuwa Allah, Allah. Wakikuwekea wewe Allah, Allah ungejua. Nani badilisha? Eh? Nani badilisha? Nane nane Yeremia. Yeremia 8:8. 8:8 Yeremia. Inasema. Eh. 8:8 Yeremia, nani kabadilisha? Nani kabadilisha? 8:8 nasema mwasemaje sisi tuna akili? Safi. Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Safi. Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi imefanya kuwa uongo. Mpe. Waliofanya kubadilisha kina nani? Maandishi. Badala kuandika Allah, Allah, wakaandika Eloi, Eloi. Chini wakamalizia lama sabaktani. Maana yake Mungu wangu, mbona unaniacha? Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Muislamu safi, tena alikuwa mjahidi na sheikh, ustadh. Yesu hawezi kuwa mchungaji, wala kuwa askofu, wala padiri. Biblia nzima ina padiri wala askofu. Wachungaji wapo, lakini wachungaji kazi yao ni kuwadanganya watu waende motoni. Wewe ulibatizwa? Bado. Bado eh? Si unaona kumbe wewe Muislamu. Ndio maana Waislamu hatubatizwi. Ila unasema umeokoka juzi juzi, sawa? Unakufa lini? Sijui. Hujaokoka. Sasa umeokoka unashindwa kujua siku ya kufa? Siwezi jua. Uweze kujua 24:9 Mathayo. Uweze kujua 24:9 Mathayo. Mathayo inasemaje? Inasema 24:9 kwa wale wenye kuandika. Naam. Inasema wakati huo, naam, watawasaliti ninyi mpate mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana kwa watasalitiana na kuchukiana.
na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa. Safi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Rudia tena hapo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Rudia tena. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Maliza. Ndiye atakaye okoka. Mpe. Biblia inasema ukivumilia mpaka mwisho ndio utafanyaje? Utaokoka. Mwisho ni lini? Sijui. Eh? Sijui. Ni mwisho wa dunia. Unaokoka vipi? Allah akikwambia sasa unaingia katika pepo au unaingia katika uzima wa milele, ndio unawatangazia watu sasa nimeokoka na moto. Wewe bado uko baharini. Hujavuka bahari. Yeah. Unasema umeokoka. Yaani uko kwenye basi hujafika Nairobi unasema umefika salama. Inawezekana kweli rafiki yangu? Hebu sema wewe. Uko mtitu wa ndei pale? Uwezekani. Mpaka ufike wapi? Mpaka ufike Nairobi. Mpaka ufike Nairobi. Ndio unasema umefika? Bado. Salama. Sawa babangu eh? Sawa. Haya sasa unasemaje rafiki yangu? Unasemaje? Sawa. Sawa nini? Nimesikia. Kwa hiyo wacha tuangalie. Lini? Hata kama kesho. Ukifa leo. Sawa pia. Sawa pia. Kwa hiyo ufe kafiri. Mungu ndiye ajuaye. Anajua kwamba ukifa unaenda motoni. Yeye ndiye ajuaye. Ndio hivyo hivyo. Sawa. Sawa eh. Eh 4-2. Kama unaenda motoni yeye ndiye anajua. Wewe wewe. Maneno ya uongo hayo. Eh? Mungu uongo hayo. Hayo maneno zao usiseme. Anajua mpaka anajua. Sasa lakini lazima uepuke nini? Niepuke moto. Unasemaje? Mwishi mepuka tayari miokoka. Unaingia kanisa gani kuswali? Siswali huko. Unaswali wapi? Kanisani. Kanisa gani? Pefa. Pefa? Yeah. Unajua maana ya pefa? Yeah. Maana yake nini? Nini la Mungu. Andiko. Msogeze Biblia. Msogeze. Haya, pefa neno la Mungu. Biblia hizi tuonyesha. Unaziangalia, si umetamka wewe hapo? Sijui kusoma. Unjui kusoma eh? Pefa sio maana yake kuokoka au pefa ni kanisa, hakuna mpango huo. Hakuna mpango huo. Kwa hivyo hao Wakristo wote waenda motoni? Wote. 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 Wewe unajua ama ni Mungu? Ni Mungu anajua kutumia Biblia. Mungu na wewe ajue zaidi nani? Mungu anajua. Sasa mbona wanasema wao wote wanaenda motoni? Kwani Biblia akasema neno ya nani? Ha? Biblia ni maneno ya nani? Ya Mungu. Akisema Mungu kwenye Biblia utampinga? Uwezi mpinga. Wakorinto wa kwanza 15:18. 15:18. Wakorinto wa kwanza inasema kwa wale wenye kuandika 15:18. E inasema nini? Na hapo nao waliolala katika Kristo. Mpe Mike. Biblia inasema waliolala katika nini? Ma? Waliolala katika nini? Kristo. Wewe na mimi nani Muislamu? Wewe. Na wewe nani? Kristo. Umelala kwenye nini? Kristo. Mpe huyo sasa. Maliza. Na hapo nao waliolala katika Kristo. Safi. Wamepotea. Mpe. Kwa hiyo umefanyeje wewe? Umefanyeje? Umesema akisema Mungu utakubali. Maana hayo maneno ya Mungu. Mungu kasema Wakristo wamefanyeje? Milani. Wamefanyeje? Wamekufa. Wamekufa wapi? We unajifanya kipofu sasa hivi. Mpe huyo arudie, mpe huyo arudie. Mpe huyo arudie. Mpe arudia. Na hapo. Naam. Na hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Mpe. Waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Wamepotea. Mpe amalize. Mpe amalize. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo. Mpe. Ukimtumaini kwamba Yesu amekuokoa dhambi, unamtumaini nani? Kristo. Mpe huyo. Mungu anasemaje? Mm.
Sisi ni masikini kuliko watu wote. Mpe. Biblia inasema wakristo wote ni nini? Masikini kuliko watu wote. Ukiwa masikini kwa Mungu unaenda wapi? Jahanamu. Jahanamu. Kwa hiyo wewe ni wao unaenda wapi kwa Mungu? Mbinguni. Jikoni. Kwenda jikoni. Na umeokoka lakini unakwenda wapi? Uzimani. We unasema uongo hapo. Hakuna mkristo atakayepata uzima milele hata mmoja. Wote unayewaona wasomi hawa wote, sijui waziri, sijui nani, makatibu nani, wakuu wa mikoa, sijui nini. Sasa hii dini ya Kristo basi nimekuja na nani? Unasemaje? Unaona katika dunia nzima Kristo wako. Hao wote hawajui ukweli wa Mungu. Aliyekuja nayo? Matendo 11:25. Huyo ndio aliyekuja nayo. Ndio biashara yake hiyo. 11:25 Matendo inasemaje? Inasema kwa wale wenye kuandika. Naam. 11:25 inasema. Naam. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Unaona huyo ni Barnaba anaenda kumtafuta Sauli Tarso. Sauli ni Paulo. Endelea. Hata alipokuisha kumuona akafanyeje? Akamleta Antiokia. Unaona? Sio Yerusalemu wala sio Israeli hiyo. Antiokia. Ehe. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Safi. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Safi. Na kuwafundisha watu wengi. Safi. Na wanafunzi walifanyeje? Waliitwa. Hey. Wakristo. Wapi? Kwanza hapo Antiokia. Mpe. Wakristo wa kwanza kabisa wameanzishwa wapi? Antiokia. Antiokia nje ya Yerusalemu. Yesu kishaondoka miaka 14 iliyopita. Paulo anaanzisha dini ya Ukristo wapi? Tokia. Nenda tafsiri ya Mpimato 11:25. Sikiliza Biblia inasemaje. Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Mpe akusomee. Ile aya tuliyoisoma Wakorintho wa kwanza Matendo 11:25. Sikiliza tafsiri yake. Tafsiri yake inasema nini? Wakristo maana yake? Wafuasi wa Kristo. Umesikiliza? Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga. Mpe. Jina gani limepangwa? Kristo. Watu wamekaa wakasema tupange tuwaite hawa Kristo. Mpe huyo. Maliza. Hilo ni jina la kupanga. Walilolitumia wapagani wa Antiokia. Mpe. Mmepangiwa hiyo dini na kina nani? Tokia. Na kina nani waliopanga? Wapagani wana dini? Hawana. Kwa hiyo ukipangiwa dini na mtu asiyekuwa na dini, na wewe unakuwa una nini? Una dini. Kwa hiyo wewe Mkristo una nini? Una dini. Ni kafiri. Na asiyekuwa na dini kwa Mungu anaenda wapi? Motoni. Motoni. Silimisha maisha yako. Salimisha maisha yako mapema ndugu yangu. Mimi nakuchukulia dhamana kwa Allah. Dhamana yenyewe ni nini? 40-40 Qur'ani. Hiyo ndio dhamana. Angalia dhamana hiyo na kuchukulia kwa Allah. Angalia hiyo dhamana yake. Anakuwekea dhamana wewe. Fanya haraka. 40-40. Inasemaje? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sikiliza wewe, sikiliza haya hiyo. Hiyo simu yako sikiliza kwanza. Ibada kabisa iweke. Soma hiyo. Afanyaye ubaya? Safi. Atalipwa ila sawa na huo ubovu wake. Unaona maneno ya Mungu? Mungu anasema ukiwa mbaya wewe, ukifanya ubaya unalipwa. Sio aje mtu akufie kwenye mti. Mpango huo hakuna. Endelea. Na afanyaye mema, akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu. Safi. Basi hao wataingia peponi. Wafanyeje? Waruzukiwe humo bila hisabu. Mpe. Kwa hiyo Waislamu wanakwenda wapi? Peponi. Wakristo kwa mujibu wa Biblia wanaenda wapi? Motoni. Chagua sasa. Wapi unataka? Toka pepo. Kwa hiyo lazima uwe nani? Muislamu. Unasemaje? Ni kweli unataka pepo? Unajua kwa nini unataka pepo? 23:42. Sikiliza hiyo. 23:42 Luka. 23:42 Luka. Inasemaje? Inasema. We lazima uitake pepo. 23:42 Luka kwa wale wenye kuandika. Inasemaje? Inasema hivi.
Inasema Malaika 23:42 kwa nasoma 22. Nilijua nasoma 22. Ndio maana nimeguna kwa sababu haingii kwenye akili yangu. Yesu. Yesu akamwambia. Amin nakwambia. Nami leo hivi nitakuwa pamoja nawe peponi. Mpe. Yesu anamwambia mwanafunzi wake kwamba leo mimi na wewe tutakuwa wapi? Motoni. Wewe rudia tena. Rudia. Sikiliza vizuri hapo. Unampeleka Yesu motoni wewe? Inasema. Angalia vizuri. 43. Yesu akamwambia nini? Amin nakwambia. Nami leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mpe. Yesu anamwambia mwanafunzi wake, leo wewe na mimi tutakuwa wote wapi? Peponi. Na Qur'ani imesema Waislamu wote wanaenda wapi? Peponi. Kwa hiyo wanakutana na nani peponi? Yesu. Umeona hiyo? Wewe utaki kukutana na Yesu? Nataka. Kwa hiyo lazima uwe nani? Muislamu. Unasemaje? Unasemaje rafiki yangu? Mimi nakuonyesha njia lakini kusilimu. Wacha tuangalia. Sio unasemaje? Wacha tuangalia. Lini? Siku yote. Mimi nataka leo, unasemaje? Sina kwa lazima. 9:9 Mathayo. Kwani ni lazima? 9:9 Mathayo. Aya yangu ya mwisho. Sikulazimishi mimi, mimi nitakulazimisha wewe bwana. 9:9 Mathayo. 9:9 Mathayo. Inasemaje? Inasema. 9:9 Mathayo kwa wenye kuandika. Inasema na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, safi, aliona mtu ameketi forodhani, safi, aitwaye Mathayo, safi, akamwambia nini? Nifuate. Akafanyeje? Akaondoka akamfuata. Mpe. Yesu alimkuta mtu forodhani akamwambia nifuate, akafanyeje? Akamfuata. Yule mtu alikuwa anaitwa Mathayo, sawa eh? Alisema ngoja nifikirie. Alisema ngoja kesho. Ndiyo huyo aliambiwa na Yesu atakwenda naye wapi? Atakwenda naye wapi? Peponi. Peponi. Umeona rafiki yangu? Sasa wewe ulazimishwi. Tumeshakufikishia ujumbe, ni wewe na Mungu wako siku ya kiyama. Usije ukaleta hoja kwamba sikufikishiwa. Umetahiriwa? Umetahiriwa? Bwana, lini? Alikuwa bado mdoto sana. Aliyekwambia utahiriwe nani? Na waliokoka watahiriwi. Kwa nini? Unaniuliza mimi? Muulize Paulo. Mpe huyo akupe haya wa Filipi 5:2. Fanya haraka. Wewe unaokoka afu unatahiriwa. Ushamkosea Mungu rafiki yangu. Wewe utakiwa ukae hivyo hivyo na mkono wa sweta. 5:2 wa Filipi. 5:2. Hiyo Filipi naishia 4. We tazama, mimi Paulo nawaambia, mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Hujaiona? Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie Paulo anakataza Wakristo wasitahiriwe. Na Wakristo anakuambia kabisa, uwezi kupunguza alichokupa Mungu. Utakwenda kuulizwa. Eti ukitoa govi utaenda kuulizwa. Si maneno ya uongo. Unaenda kuulizwa. Galatia 5:2. Ndio nilikuwa natafuta hiyo. Ndio hiyo hiyo kompyuta ishanipa. 5:2 Galatia. 5:2. Fanya haraka. 5:2 Galatia. 5:2 Galatia. Tazama, mimi Paulo nawaambia ya kwamba, nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo atawafaidi neno. Mpe maiki. Paulo anawaambia Wakristo wakitahiriwa Kristo atawafaidia nini? Neno. Kwa hiyo wewe umemkosea Yesu, unakwenda jahanamu. Umetahiriwa unakwenda jahanamu rafiki yangu. Utakusema hao wote hawajatahiriwa. Kina nani? Hao wote hapo. Kina nani? Wote walio hapa. Wote kina nani sasa? Wote walio hapa. Sisi si Waislamu? Waislamu. Waislamu kutahiriwa ni ruksa. Lakini waliokoka wanamfuata Paulo. Paulo anasema mkitahiriwa Yesu awaokoe. Usitikize kichwa.
Unakataa. Unakataa nini? Hilo andiko lipo alipo. Lipo. Linasemaje? Linasemaje? Unakataa wakati andiko lipo. Kataa kitu hakuna, lipo andiko. Paulo anawaambia mkitahiriwa Kristo atawafaidia neno. Sisi Waislamu tumetahiriwa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hatumtegemei Kristo. Ukitahiriwa alafu ukisema mwokozi wako ni Yesu, wewe ufaidii neno. Sisi tunamtegemea Mungu. Unamtegemea nani? Mungu. Mungu gani? Huyo ambaye unamtegemea wewe. Mungu wangu mimi na wako tofauti. Tofauti gani? Mungu ni mmoja. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Atakusema ni wangapi? Wewe una Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Wako ni upi? Wa kwangu 17,110. 17,110. 17,110 nasema. 17,110. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Sema. Sema. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mpe. Mungu wangu anaitwa nani? Allah. Ndio Mungu wako wewe? Ni huyo huyo. Huyo huyo eh? Ah, sasa wewe si Muislamu, sasa unachokataa nini sasa? Sasa kumbe Mungu wako huyo huyo afu kusilimu utaki bwana. Wewe vipi bwana? Nani na nani akisilimu yule atakuwa pamoja naye? Mkono juu. Angalia Waislamu hao. Tuteremshe. Wanakusubiri kukupokea na kuingia katika uzima wa milele. Jannat Firdaus. Fanya mchezo wewe. Fanya mchezo wewe. Ukifa hapo unakwenda motoni. Lakini angalia ukisilimu unasamehewa madhambi yako yote. Hata kama ulifanya makosa makubwa, Allah anakusamehe. Ukianza unaanza upya. Unasemaje rafiki yangu? Si leo lakini. Mimi nakubembeleza kama utanigawia hiyo pepo bwana. Si leo. Si leo. Sawa inshallah. Haya, mpe huyo maiki bwana. Mpe huyo maiki. Waislamu takbir. Tujiwane hapa. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Yule kule nyuma. Pita rafiki yangu njoo. Njoo huyo, mpishe huyo mwenye eti huyo. Mpishe huyo, nimemwona. Pisha. Huyo mwenye eti nyeusi, ana koti la njano, kavaa fulana nyekundu. Pisha. Ana fulana ya Airtel. Pisha. Pisha, hakuna traffic hapa. Pisha, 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 pisha. Mpelekee, mpelekee, mpelekee. Huyo hapa. Mazinge, mpe huyo. Huyo hapa. Yuko wapi? Huyo hapa. Ushamuona? Huyu ni yule ndugu aliyekuja juzi. Ehe. Akajitia kizungu chingi. Ndio huyo. Ndio huyo hapa. Msogeze hapa, mlete. Huyo hapa. Bwana. Habari yako? Wasalimiwa. Yule pale. Habari yako kaka? Yule yuko salimia. Habari yako? Habari yako? Salimia. Wewe sio traffic. Habari yako? Habari yako? Acha uoga wewe. Anaogopa kweli yani. Muoga wewe. Nakwambia moyo wake unadunda kweli paka kichwani. Umempima eh? Na upima hapo unadunda kweli. Pressure 306. No. Fanya mchezo unakufa kabisa. Wale wakiwa kanisani unaambiwa fumbeni macho, Yesu anakuja. Aje wapi? Kuna ibada ya kufumba macho. Njoo msikitini ufumbe macho uwaone watakavyofanya wenzio. Anashindwa na upisha na simu. Wanakuambia hapa tufumbi macho. Wote tuna simu humu, tuzie tukaibiana hapa. Fumbe macho wapi? Unamfumbia macho nani? Kuna kufumba macho, kuna ibada ya Mungu, kuna kufumba macho. Wakristo mkono juu. Wakristo wote. Huyo kuogopa tayari. Mpe huyo. Mpe huyo huyo hapa. Huyo. Huyo hapa. Yuko hapa. Mpe. Msalimie mazingi. Mpe. Habari yako? Habari yako? Habari yako? Salama. Mzima kaka? Salimie. Haya mzima kabisa. Ehe, unaitwa nani kaka? Steve. Steve, unaona bwana? Kule dar tulikuwa na mtu mmoja, yeye anacheza sana sinema. Alikwenda mpaka the Hollywood Marekani. Steve ni Kanumba. Lakini hivi ninavyokuambia, inna lillahi kafa kakusukuma tuna mpenzi wake, siku zikafika. Kwa hiyo na wewe angalia usilio kasukuma na mpenzi, make majina Steven wanaondoka kwa kusukumwa. Sasa ufe ushakuwa Muislamu. Unasemaje Steven? Karibu Steven, karibu. Anasemaje? Anasema sio alikuwa. Amemwambia mwalimu. Unasemaje Steven? Zungumza Steven, unasemaje? Anasema nilikuwa napita nikaona watu wana
Majadiliano kasema acha niangalie nini kunaendelea. Ah sasa wewe hakukuita watu hapa. Hapa kamkakuita Allah kuokoa nafsi yako. Mimi nakwambia kabisa hapa wewe Allah ndio kakuita kuokoa nafsi yako. Umezaliwa lini? 85. 85 eh? Bado mtoto. Una mama? Ameshafariki eh? Mama, unaye mama? Eh. Yuko hai eh? Sawa kabisa. Hivi mama yako akikuita Stephen Njoo, unaweza ukakataa? Asiwezi. Hawezi eh? Sawa. Sasa Mungu akikuita Stephen Njoo, unaweza ukakataa? Kwa mama uwezi. Sasa Mungu akikuita welcome Stephen, unaweza ukakataa? Haya, 9:9 Mathayo. Eh, sikiliza pale. Soma mwalimu. 9:9 Mathayo anasema. Eh. Fanya haraka. Inasema 9:9. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forodhani aitwaye Mathayo. Akamwambia, "Ndio. Nifuate." Safi. Akaondoka akamfuata. Unaona? Mungu amempa uwezo Yesu wa kumuita Mathayo akamfuata. Sasa nakuita wewe. Stephen, itika. Yes. Njoo kwenye meza. Njoo kwenye meza. Mpishe. Mwalimu Mazingo simulizi uliza maswali. Eh. Salamu tu kidogo basi alafu. Haya Stephen. Ameniambia kuna mali anataka kufika. Stephen. Simulize maswali. Stephen. Anasema kuna swali moja tu anauliza. Haya mpe sasa uliza. Haya uliza Stephen. Why is it that you are in black attire? Eh, anaulizaje? Hebu tafsiri sijasikia vizuri. Kwa nini umevaa nguo nyeusi? Yaani amekuona wewe eh. Ulivaa nguo nyeusi huko mbali, mimi wa karibu hakuniona. Umeona sasa? Nakuuliza wewe mbona umevaa nguo nyeusi? Ni vazi tu la kawaida kwa sababu Allah katika Qur'an anasema ametufanyia mavazi ya aina mbili, ya ucha Mungu na pambo. Haya ni mapambo tu nimevaa. Kwa sababu ni original colors. Nyeusi ni original color. Adam alikuwa ni mtu mweusi. Kawaida ya nyeusi inatoa nyeupe. Ila nyeupe haitoi nyeusi. Data hiyo. Kawaida ya nyeusi inatoa nyeupe. Lakini hakuna hata siku moja mpaka kiyama nyeupe itatoa nyeusi. Na ndio maana anaweza baba akawa mweusi, mama akawa mweusi, wakamza mtoto mweupe. Ila haiwezekani baba mweupe, mama mweupe, wakaza mtoto mweusi. Never. Kwa hiyo nyeusi ni original color. Kwa nini umevaa sandals? Kwa nini umevaa sandals? Sio ah. 3-3 kutoka. Kwa nini umevaa sandals? 3-3 kutoka. Sikiliza hiyo. 3-3 kutoka hiyo. Nasema. Eh. 3-3 kutoka kwa wale wenye kuandika. Naam. Tatu. Musa akasema, "Naam, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa." Safi. "Na sababu kijiti hiki hakiteketei." Safi. "Bwana alipoona kuwa amegeuka ili atazame, naam, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti." Safi. Akasema, "Ehe. Musa, ehe. Musa, ehe." Akasema, "Mimi hapa." Mimi hapa. Naye akasema, "Nini? Usikaribie hapa." Kwa sababu gani? "Vua viatu vyako miguuni mwako." Kwa sababu? "Maana mahali hapa usimamapo ni nchi takatifu." Unaona? Kwa hiyo mahali patakatifu patakiwa uvuliwe viatu. Unaweza ukavaa sandals, lakini ukienda mahali patakatifu Stephen, unatakiwa uvue nini? Uvue viatu. Ndio maana unaona msikitini sisi tunavua. Kwa sababu ni mahali gani? Takatifu. Kwa kuwa kanisani mnavaa, sio mahali gani? Lakini unajua Mungu angalii mavazi, anaangalia roho yako iko wapi. Ndio maana ameangalia, ndio akasema tuvue nini? Viatu. Viatu vinakaa rohoni. Hebu niambie Stephen, viatu vinakaa rohoni miguuni? Miguuni. Kwa hiyo alipoambiwa avue viatu, alikuwa na maana atoe alizovaa wapi? Miguuni. Ndio maana Waislamu akifika masjidi, kwa sababu anajua anaenda kuongea na Allah,
subhanahu wa ta'ala, hawawezi kuongea kuvaa viatu. Nataka nikuulize, wewe unalala? Nalala. Una kitanda? Kanisani na kitandani, wapi patakatifu? Stephen, kitandani na kanisani, wapi patakatifu? Toa sauti. Wapi? Wapi patakatifu? Kanisani. Kanisani. Mimi najua hivyo. Sasa mlivyokuwa na jeuri nyinyi, kanisani unavaa, kitandani unavua. Yaani unaheshimu sana kitanda kuliko Mungu. Utakwenda kuchomwa. Steven, salimisha maisha yako mapema. Mungu bado anakupenda, ndio maana akakuita hapa. Inawezekana utapata mawili umwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Okoa nafsi yako Steven, wala usiogope hapo. Bado mdogo wewe, unahitaji umche Allah akusamee madhambi yako. Kanisani hamna chochote kule. Vitu vinavyofanyika kanisani na baa unavikuta. Kanisani kuna viti, baa kuna viti. Kanisani kuna mvinyo, baa kuna mvinyo. Kanisani wanaimba, baa kuna nyimbo. Hakuna tofauti. Salimisha maisha yako mapema. Soon as possible. Na Mwenyezi Mungu atakuokoa. We bado mdogo bwana. Kwa nini watu wakufanyie biashara bwana? Wachungaji wanakufanyieni biashara nyinyi, wamekufanyeni matoi. Ndio maana wanatajirika haraka haraka. Okoa maisha yako Steven. Muogope Mungu, simuogope binadamu bwana. Na nina uhakika wewe utakuwa mcha Mungu sana, kwa sababu sura yako tunaiona imeelekea kiuchaji uchaji Mungu. Kwa sababu najua wewe Steven uzini. Unazini wewe Steven? Steven, unazini wewe? Unazini wewe? Wewe uzini bwana. Wewe mcha Mungu kabisa bwana. Amua mara moja kuwa Muislamu. Nani na nani uko tayari kumpokea Steven? Mkono juu, teremsha. Hao wako tayari kukupokea kama mke unapewa. Tena unachagua mwenyewe. Kutaka mbajuni, mwarabu, mswahili, unaoa. Inna akramakum indallahi atikakum. Mbora kwa Allah ni mcha Mungu tu. Hawana iana hao. Fanya haraka. Yesu akuoa. Wakristo wote wanadhima mbele ya Mungu, wanaenda kuulizwa na Mungu. Ikiwa Mungu wenu Yesu akuambie ni kuoa, wala yeye akuoa, kwa nini nyinyi mmeoa? Wote ingieni motoni. Lakini tuambia Waislamu njoni, kwa sababu mtume wenu alioa, na nyinyi njoni wenye mke mmoja, wawili, watatu, wane. Wote ingieni peponi. Na aya ipo 40:68 Qur'an. Fanya haraka. Fanya haraka nimalize. Sikiliza aya hiyo Steven. 40:68 inasema bismillahir rahmanir rahim. Sikiliza maneno ya Allah yaliyokwenda ya mwenyewe akayatafakari akaleta. Fanya haraka. Inasema nini? Yeye 43:68 bismillahir rahmanir rahim. Naam. Enyi waja wangu. Enyi waja wangu mlio wazuri. Angalia Allah anavyotulemba. Enyi waja wangu ndio wazuri. Katumba yeye, alafu anatubembeleza. Enyi waja wangu ndio wazuri. Hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Siku ya kiyama nyinyi mnaondoa hofu wala hamuhuzuniki. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu. Ambazo waliamini aya zetu Qur'ani. Na walikuwa Waislamu kamili. Ingieni bustanini. Peponi. Nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo. Unaona? Tunaingia sisi na wake zetu. Tunaenda kufurahishwa katika Jannatu Firdaus. Tumuombe Mwenyezi Mungu akatuingize katika pepo yake. Tuseme amin. Sikiliza, umeelewa hayo maneno hayo? Yeah. Unasemaje? Alafu nakuona una akili nyingi sana. Na ukisilimu na kufundisha hii kazi. Kweli ninakwambia. Steven una akili nyingi sana. Yaani kikuangalia tu unaona mbali. Wewe kama unabisha silimu uone. Amua. Najua kuna wakati nilikuwa na
na ubiri. Naam. Mahali fulani. Naam. Na kuna nilipokuwa na ubiri pale. Naam. Nikakutana na watu ambao walikuwa ni wagonjwa. Naam. Na nilikuwa na tunashauriana nao, wengine wanapona. Naam. Wengine wanaokoka. Naam. Lakini ya leo nilikuwa napita tu hivi njiani. Naam. Nikasikia hiyo sauti ikanivuta sana hapa. Naam. Nikasema wacha nikuje nisikie. Mm. Ni lipi linaendelea? Naam. Ah, kusema kweli mimi sijaikataa Uislamu. Naam. Lakini imani yangu naam ni ya Ukristo. Naam. I remember niliokoka wa 2010. Mm. That is the time that I accepted Jesus Christ as my personal savior. Mm, naam. Sasa kutoka siku hiyo Yesu amekuwa akiniongoza kwa maisha yangu, kwa shughuli zangu. Naam. Na imekuwa hivyo. Sasa sikiliza basi kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako, huyo uliyekuwa na kuongoza kuokoka ni ibilisi. Kwanza, first of all, ni ibilisi. Kwa sababu gani unajua? Unajua kwa sababu gani? Sijui. Yesu anasema mwenye kuvumilia hadi mwisho ndio atakayeokoka. Maneno haya ya kweli ya uongo? Ya kweli. Mwisho tayari. Mwisho tayari. Sema kweli, muogope Mungu. Mwisho tayari. Umeokokaje wewe kabla ya mwisho? Uone kama umempinga Jesus. Alafu unasema ulikuwa ukiombea wagonjwa wanapona. Second, pili ni uongo vile vile. Kwa sababu gani? 24:24 Mathayo aya ya mwisho. 24:24. Sikiliza hiyo aya. Hiyo wewe kweli nakutoa. Kama una imani, hiyo itakutoa hiyo. Inasema 24:24. Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sikiliza, sio Waislamu. Yesu anasema mimi naondoka, lakini watatokea makristo wa uongo. Na manabii wa uongo. Na manabii wa uongo. Nao watatoa ishara kubwa na maajabu. Unaona, wanajifanya wao wanaponesha. Watatoa ishara na maajabu. Bwana Yesu anaponya, anaokoa, yuko hapa. Wanatoa ishara na maajabu. Endelea. Wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Wanataka kuwapoteza hata walioteuliwa na Mungu. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Nimeshawaonya. Nini? Basi. Hey. Wakiwaambia yuko jangwani. Hey. Sitoke. Anakataza Yesu. Mkiona watu wanasema wanaponesha, wakikwambia ni wako jangwani, msitoke. Yumo nyumbani, msisadiki. Wakisema yumo humu kanisani Yesu, msiende. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki, ukaonekana hata magharibi. Safi. Hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adam. Unaona? Kwa hiyo Yesu hayupo hapa. Unavyokuja umeme ndio atakavyokuja mara moja tu. Wa. Wow. Kwa hiyo akikasirika alivyoona nyinyi mnawaombea watu, Mungu akalalamika. Akalalamika kwenye Isaya 56:10. 56:10 Isaya. Wewe. Wassalamu. Inasema. Naam. 56:10. Inasema, wapishe kina mama wakae. Aya tunaomba. Aya tunaomba tuweke vizuri tumalizie. Wapeni nafasi kina mama, dada zetu na wao. Dada zetu inshallah. Wapeni nafasi sana. Amsina sita kumi. Fanya haraka. Walinzi wake ni vipofu. Sikiliza hayo maneno Steven. Sikiliza hayo maneno Steven. Steven story aya nyingine. Sikiliza hiyo aya. Walinzi wake ni vipofu. Safi. Wote pia hawana maarifa. Safi. Wote ni mbwa walio bubu. Sikiliza, Mungu anasema amewaona watu, anasema hao ni mbwa walio bubu. Hawawezi kulia. Hawawezi kulia. Huota ndoto. Huota ndoto.
Hulala. Hulala. Hupenda usingizi. Hupenda usingizi. Naam. Naam. Mbwa hao wanachoyo sana. Mbwa hao wanachoyo sana. Hawashibi kamwe. Hawashibi kamwe. Na hao. Na hao. Na hao. Na hao. Ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Steven, unayo mike? Ndiyo, niko nayo. Mungu anasema wachungaji ni nani? Wamelala na mbwa. Ni mbwa. Wachungaji ni mbwa. Mungu kawatukana kwa sababu ukienda kwenye Isaya, Mungu analalamika, watu wangu wamekuwa kama kondoo, wachungaji wao wamewapoteza. Kwa hiyo nyinyi mnaifanya mnaponya, mtakula moto wenu, mtakula na moto mnayowapoteza. Mioto mingapi? Miwili. Unakula wa kwako na yule uliyempoteza asiye Muislamu, unabeba na yeye anabeba wake mmoja. Wewe unabeba miwili, yeye anabeba mmoja. Sasa iache hiyo mioto, njoo kwa Allah. Mungu anakusamehe. Wewe kuna mchungaji anaweza kuponya, mnadanganyana kanisani. Njoni hapa mbie kwa na ukimwi. Wewe ukimwi, mchungaji akuponesha ukimwi? Kwanza umemuuliza wewe mwenyewe unasema umepima. Ulishawahi kumuuliza wewe unasema njoo hapa umepima? Jaribu kumuuliza. Na kama wachungaji wangekuwa wa kweli, wasingeenda kwenye viwanja, wangeenda hospitali pale General Hospital. Kuna wagonjwa. Wa nini kuwaita kwenye viwanja? Wanakwenda pale nasema nyinyi wagonjwa mliolala hapa kwa jina la Yesu, amkeni. Bajeti yote ya Wizara ya Afya ya Kenya wangepewa wao. Unafanya mchezo. Kusema tu mtu anapona. Unafanya mchezo. Mnawaita watu viwanjani. Nendeni pale. Ukaone kuna watu wamelala miaka mine pale. Mguu kawekewa juu. Aende mchungaji akaseme tu kwa jina la Yesu inuka. Hawa kamkute mtu ameshapigwa na ukimwi bado kichwa tu. Unajua aliyepigwa na ukimwi akili zimeshahama. Amelala ukipita ukimwangalia anambia usiniangalie, takutia kibao. Kuinuka hawezi, lakini anakuambia takutia kibao. Huyo hawezi kupona kwa jina la Yesu, haponi. Jina la Yesu aliponeshi. Wewe mtu ana malaria umponeshe kwa jina la Yesu, wakati damu ana anakufa. Wallahi anakufa. Kama unabisha jaribu mwanao. Anapigwa na malaria weka tu kwa jina la Yesu, mwisho utasikia inna lillahi. Na Yesu unamuona hivyo hivyo na mtu anaondoka. Silimu wewe. Silimu mapema kabisa, alafu jina nakupa mwenyewe. Steven ye. Jina nakupa mimi tena kuchagulia kwenye Bible. Jina originali. Silimu uone. Nakupa jina original. Kabisa kabisa. Unasemaje Steve? Steve unasemaje? Amua. Nataka nikuulize Steve. Uko peke yako, unatembea umekuta barabarani 1000 ya Kenya, utaiokota utaiacha? 1000? Uko peke yako. Steve, unasemaje? Unaokota unaacha? Unaokota. Unaokota. Umeona hiyo? Sasa angalia tu pesa, unajua kwa ajili ya matumizi yako duniani unaokota. Sasa umekuja hapa, okota ufalme wa Mungu kabla muda hauja kupitia time. Umeokota hapa, pepo ya Allah inatangazwa, ichukue mapema kabla hujageuka. Iokote mdogo wangu. Dunia zinini? Dunia si lolote, si chochote. Steven unapita, angalia wenzio wanavyoingia kwenye makasha, kwenye maboxi. Siku hizi mna tabia mbaya wa Kristo. Mnazikana mtu ana suti, unashona suti, simu, sijui unamzisha mkanda, saa, simu, chaja, mbao ya 20. Mtakwenda kuchomwa nyinyi. Mtakwenda kuchomwa na chaja unamwekea. Unamwekea mtu kafa chaja. Kule kaburi alikwambia kuna stima nani? Unamsimanga mtu, unatolea na heshima ya mwisho. Mtu kafa hiyo heshima unatoleaje? Lakini kwenye Uislamu kisha kufa unafunikwa, inakuwa inna lillahi. Hakuna kukuona wala kuhifadhi, kwa sababu wengine wanatoka mauti vibaya, mwingine roho inatoka mpaka anajichafua. Sasa nyinyi mnawekana rafiki yangu pale, kile mtu anapita anatoa heshima, mtu kalala kawekewa pamba kwenye masikio, kwenye pua. Uislamu unakataza wala hayo mnayofanya, hata Yesu hajayafanya. Hakuna andiko hata moja Yesu alitiwa kwenye sanduku. Na kama Yesu angetiwa kwenye sanduku, mnadai kafufuka, siku angefufuka na waandishi wangetuambia alitoka kwenye sanduku. Lakini Yesu hajafa, hajafufuka, na ndio maana Waislamu wanasema Yesu hakufa.
wama kataluhu wama salabuhu walakin bishu bihalahu. Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake Nabii Isa. Unasemaje? Nasubiri kauli yako ya mwisho niongee na Waislamu. Takuja kesho. Kesho eh? Yeah. Mohamed, ile aya kuja kesho unaijua? Unaona? Mimi sitai 27:1 methali. 27:1 methali inasema, posho yako hiyo. Usijisifu kwa ajili ya kesho. Kwa sababu ujue atakaozaliwa na usiku mmoja. Umesikia? Usiseme utakuja kesho. Unajua kama usiku wa leo utafanyaje? Steve. Asijui. Ujui, unaweza ukafa leo. Unasemaje? Amua wewe. Wewe unafanya mchezo bwana. Nipe bahasha hapo. Lete bahasha hizo. Lete bahasha. Waislamu hapa kuna mgeni. Kuna mgeni hapa anaitwa Ibrahim, rafiki yangu. Leo yeye atasimamia zoezi, ndamkaribisha hapa. Aseme maneno. Kesho muhadhara wetu hapa, fungua sasa, unanipa zimefungwa. Fungua jamani, katika vifaa tunavyotafuta. Mimi nishapigia familia yangu kwamba nitaondoka hapa mwezi 28 hapa. 29 weka chini hizo basi. Mwezi weke tu. 29 mwezi kama utatoka, nitakuwa na wanangu nyumbani. Maana Mwenyezi Mungu amenijalia wallahi. Amenipa watoto 6. Watoto 6 kanipa. Mwenyezi Mungu ananijalia. Mapacha mara 2. Najma na Nadia. Naam. Kabisa. Yusfa na Yusra. Kabisa. Natisha. Kabisa. Ukiniona hivi kama mtoto vile. Wameniambia baba basi ndio usherekee kwanza sikukuu tu, alafu tutawaachia Waislamu. Takbiri. Hawatakagi mimi nikae pale kwa sababu wanajua. Na ukijaliwa kufika kwangu kama unakuja kuchukua maji. Mohamed anajua alikwenda huyo, kataka kulia huyo. Kaomba maji akamwambia naomba haya, kama una haya hapa maji ndani huni. Kwangu chochote unachoomba unatoa haya kwenye Biblia au Qur'ani. Kabisa. Wewe nyumba ya shehe unafanya mchezo, utaingia hivi hivi tu. Kwangu uweze kukuta taarabu wala nini. Kwangu Qur'ani tunapigwa masaa 24. Kabisa. Mimi nafanya kazi ya Mungu na waingiza watu na waepusha nani watu na mabalaa ya Mungu, alafu kwangu yatendeke. Mungu atakwenda kuniuliza. Ulisahau, ulikumbuka huku, kasahau vipi? Ndicho ninachokiogopa. Kwa hiyo mimi ninakwenda ndugu zangu. Baada ya 6 zile sitachwari kuisha. Ile sitachwari kiisha tu. Baada ya siku 2 nitakuwa Mombasa. Semeni inshallah. Tunafanya mihadhara Mombasa, tukimaliza tunaingia bara. Tunataka kuingia bara kote. Tukafanye kazi ya Allah. Na nimeshachukua contract na huyu bwana. Sio kana kwamba nilichukua pesa. Tumeshapanga tukitoka hapa tunakwenda wapi? Nataka kwenda mpaka huko anakuleteeni miraa. Wapi huko? Meru. Kuna makanisa. Naenda kufunga makanisa mnayoyajenga nyinyi, mimi naenda kuyafunga. Ukinunua miraa kwa Wameru, wanapeleka kanisani, wanajenga makanisa. Naenda kuyafunga kule makanisa. Tutakaa kule miezi 3. Tumepanga miezi mingapi wewe? Miezi 6 tutakuwa bara tukifanya kazi ya Allah. Kikubwa tuombeeni dua. Kwa sababu kazi ina mitihani. Kuna kupigwa, kuuawa, jela vile vile na dhulma vile vile. Na kutukanwa. Ndio waja wa Mungu kazi yao. Wallahi huwezi kumkuta hata siku moja Diamond anatukanwa. Omkuti. Wallahi umkuti. Diamond. Nani amtukane? Vijana wanamsifia. Kabisa. Watampa sifa zote. Sisi mashekhe maustadhi. Ukichangisha hapa ambia yule afanye kwa ajili ya Allah. Tapeli yule. Matusi yote tupeni sisi hapa. Wote hayo matusi yaleteni hapa. Lakini kwenu itakuwa ni faraja siku ya kiyama. Semeni inshallah. Mihadhara ndio imenusuru umma. Bila mihadhara Kenya hii ingeingia kwenye giza la ukafiri. Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi. Wallahi nakwambieni. Nyinyi hamjui kwa sababu gani Nyerere alimuondoa Amini Uganda. Nitawaambieni baada ya kugawa basha. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi, na kwa sababu ya kuongezeka maasi
upendo wa wengi utapoa. Safi. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Rudia tena hapo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Rudia tena hapo. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho. Maliza. Ndiye atakaye okoka. Mpe. Biblia inasema ukivumilia mpaka mwisho ndio utafanyaje? Utaokoka. Mwisho ni lini? Sijui. Eh? Sijui. Ni mwisho wa dunia. Unaokoka vipi? Allah akikwambia sasa unaingia katika pepo au unaingia katika uzima wa milele, ndio unawatangazia watu sasa nimeokoka na moto. We bado uko baharini. Hujavuka bahari. Yeah. Unasema umeokoka. Yaani uko kwenye basi hujafika Nairobi unasema umefika salama. Inawezekana kweli rafiki yangu? Hebu sema wewe. Uko mtitu wa ndei pale? Uwezekani. Mpaka ufike wapi? Mpaka ufike Nairobi. Mpaka ufike Nairobi. Ndio unasema umefika? Bado. Salama. Sawa baba angu, eh? Sawa. Haya, sasa unasemaje rafiki yangu? Unasemaje? Sawa. Sawa nini? Mesikia. Kwa hiyo? Wacha tuangalia. Lini? Kama kesho. Ukifa leo. Sawa pia. Sawa pia. Kwa hiyo ufe kafiri. Mungu ndiye ajuaye. Anajua kwamba ukifa unaenda motoni. Yeye ndiye ajuaye. Ndio hivyo hivyo. Sawa. Sawa eh. Eh 4-2. Kama unaenda motoni yeye ndiye anajua. Wewe wewe. Maneno ya uongo hayo. Eh? Mungu uongo wewe. Hayo maneno zao usiseme. Anajua mpaka anajua. Sasa lakini lazima uepuke nini? Epuke moto. Unasemaje? Mwishu miepuka tani miokoka. Unaingia kanisa gani kuswali? Siswali huko. Unaswali wapi? Kanisani. Kanisa gani? Pefa. Pefa? Yeah. Unajua maana ya pefa? Yeah. Maana yake nini? Nini la Mungu. Andiko. Msogeze Biblia. Msogeze. Haya, pefa neno la Mungu. Biblia hizo tuonyeshe hapo. Unaziangalia, si umetamka wewe hapo? Sijui kusoma. Unajui kusoma eh? Pefa sio maana yake kuokoka au pefa ni kanisa, hakuna mpango huo. Hakuna mpango huo. Kwa hivyo hao wa Kristo wote waenda motoni? Wote. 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 Wewe unajua ama ni Mungu? Ni Mungu anajua kutumia Biblia. Mungu na wewe ajue zaidi ni nani? Mungu anajua. Sasa mbona unasema wao wote wanaenda motoni? Kwani Biblia kasema neno ya nani? Ha? Biblia ni maneno ya nani? Ya Mungu. Akisema Mungu kwenye Biblia utampinga? Huwezi mpinga. Kwa Korinto wa kwanza 15:18. 15:18. Kwa Korinto wa kwanza inasema kwa wenye kuandika 15:18. Inasema nini? Na hapo nao waliolala katika Kristo. Mpe Mike. Biblia inasema waliolala katika nini? Ma? Waliolala katika nini? Kristo. Wewe na mimi nani Muislamu? Wewe. Na wewe nani? Kristo. Umelala kwenye nini? Kristo. Mpe huyo sasa. Maliza. Na hapo nao waliolala katika Kristo. Safi. Wamepotea. Mpe. Kwa hiyo umefanyeje wewe? Umefanyeje? Umesema akisema Mungu utakubali. Maana hayo maneno ya Mungu. Mungu kasema wakristo wamefanyeje? Milani. Wamefanyeje? Wamekufa. Wamekufa wapi? We unajifanya kipofu sasa hivi. Mpe huyo arudie, mpe huyo arudie. Mpe huyo arudie. Mpe arudia. Na hapo. Naam. Na hapo nao waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Mpe. Waliolala katika Kristo wamefanyaje? Wamepotea. Wamepotea. Mpe amalize. Mpe amalize. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo. Mpe. Ukimtumaini kwamba Yesu amekuokoa dhambi, unamtumaini nani? Kristo. Mpe huyo. Mungu anasemaje?
Sisi ni masikini kuliko watu wote. Mpe. Biblia inasema wakristo wote ni nini? Masikini kuliko watu wote. Ukiwa masikini kwa Mungu unaenda wapi? Jahanamu. Jahanamu. Kwa hiyo wewe ni wao unaenda wapi kwa Mungu? Mbinguni. Jikoni. Kwenda jikoni. Na umeokoka lakini unakwenda wapi? Uzimani. We, unasema uongo hapo. Hakuna mkristo atakayepata uzima milele hata mmoja. Wote unayewaona wasomi hawa wote, sijui waziri, sijui nani, makatibu nani, wakuu wa mikoa, sijui nini. Sasa hii dini ya Kristo basi ni mkojana nani? Unasemaje? Unaona katika dunia nzima Kristo wako. Hao wote hawajui ukweli wa Mungu. Aliyekuja nayo? Matendo 11:25. Huyo ndio aliyekuja nayo, ndio biashara yake hiyo. 11:25 Matendo inasemaje? Inasema kwa wale wenye kuandika. Naam. 11:25 inasema. Naam. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Unaona, huyo ni Barnaba anaenda kumtafuta Sauli Tarso. Sauli ni Paulo. Endelea. Hata alipokuisha kumuona, akafanyeje? Akamleta Antiokia. Unaona? Sio Yerusalemu wala sio Israeli hiyo, Antiokia. Ehe. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima. Safi. Wakakusanyika pamoja na kanisa. Safi. Na kuwafundisha watu wengi. Safi. Na wanafunzi. Walifanyeje? Waliitwa. Wakristo. Wapi? Kwanza hapo Antiokia. Mpe. Wakristo wa kwanza kabisa wameanzishwa wapi? Antiokia. Antiokia, nje ya Yerusalemu. Yesu kishaondoka miaka 14 iliyopita. Paulo anaanzisha dini ya Ukristo wapi? Tokia. Nenda tafsiri ya Mpilimatu 11:25. Sikiliza Biblia inasemaje. Ukristo ni nini? Ukristo ni nini? Mpe akusomee ile aya tuliyoisoma Wakorintho wa kwanza, Matendo 11:25. Sikiliza tafsiri yake. Tafsiri yake inasema nini? Wakristo maana yake? Wafuasi wa Kristo. Umesikiliza? Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga. Mpe. Jina gani limepangwa? Kristo. Watu wamekaa wakasema tupange tuwaite hawa Kristo. Mpe huyo. Maliza. Hilo ni jina la kupanga. Walilolitumia wapagani wa Antiokia. Mpe. Mmepangiwa hiyo dini na kina nani? Tokia. Na kina nani waliopanga? Wapagani. Wapagani wana dini? Wana. Kwa hiyo ukipangiwa dini na mtu asiyekuwa na dini, na wewe unakuwa una nini? Una dini. Kwa hiyo wewe Mkristo una nini? Una dini. Ni kafiri. Na asiyekuwa na dini kwa Mungu anaenda wapi? Motoni. Motoni. Silimisha maisha yako. Salimisha maisha yako mapema, ndugu yangu. Mimi nakuchukulia dhamana kwa Allah. Dhamana yenyewe ni nini? 40-40 Qur'ani. Hiyo ndio dhamana. Angalia dhamana hiyo nakuchukulia kwa Allah. Angalia hiyo dhamana yake. Anakuwekea dhamana wewe. Fanya haraka. 40-40. Inasemaje? Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Sikiliza wewe, sikiliza haya hiyo. Hiyo simu yako sikiliza kwanza. Ibada kabisa iweke. Soma hiyo. Afanyaye ubaya? Safi. Hata alipwa ila sawa na huo ubovu wake. Unaona maneno ya Mungu? Mungu anasema ukiwa mbaya wewe, ukifanya ubaya unalipwa. Sio aje mtu akufie kwenye mti. Mpango huo hakuna. Endelea. Na afanyaye mema, akiwa mwanamume au mwanamke, naye ni Muislamu. Safi. Basi hao wataingia peponi. Wafanyeje? Waruzukiwe humo bila hisabu. Mpe. Kwa hiyo Waislamu wanakwenda wapi? Peponi. Wakristo kwa mujibu wa Biblia wanaenda wapi? Motoni. Chagua sasa. Wapi unataka? Toka pepo. Kwa hiyo lazima uwe nani? Muislamu. Unasemaje? Ni kweli unataka pepo? Unajua kwa nini unataka pepo? 23:42. Sikiliza hiyo. 23:42 Luka. 23:42 Luka. Inasemaje? Inasema. Wewe lazima uitake pepo. 23:42. Rafiki yangu Samuel. Hai. Unamjua mtu anaitwa Mazinge?
Mazinge. Eh, unamjua? Simjui. Umjui eh? Haya basi huyo hapa. Salamu alaykum. Ulishawahi kumuona rafiki yangu? Mazinge. Eh, ukimuona utamjua? Ah, simjui. Kweli? Eh. Ah, bwana. Samuel unajua ile Samuel ni jina la nabii. Kulikuwa na nabii mmoja anaitwa Nabii Samuel. Ushawahi kumsikia eh? Haya kuwa Muislamu basi. Kulazimishwa ama? Ah ah ah. Qur'ani inasema la ikra'a fi din. Hatukulazimishi. Ila usalimishe tu maisha yako. Alafu angalia Waislamu maskini hao. Wako kwenye istifari wanamuomba Mwenyezi Mungu awasamee. Hawamtegemei Muhammad hawa kwamba ndio atawaokoa siku ya mwisho. Ah ah. Mungu. Ni Mungu wewe wa. Sasa nawe mtegemee Mungu. Ama mambo ya kumtegemea mtu mpaka afe ndio msamehewe. Huu mtihani. Mimi namtegemea Mungu. Mungu gani? Mungu yule yule. Anaitwaje? Anaitwa Mungu. Ah, Mungu ni sifa. Mungu ni sifa. Eh. Anaitwaje? Unaniuliza mimi tena? Mimi najua. 27:45 Mathayo. Sikiliza anaitwaje. Eta naniuliza anaitwa nani? Mimi sinakuuliza wewe. 27:45 Mathayo inasema. Safi. Eh, inasema kwa wale wenye kuandika. Basi kuna gari moja limepishana nayo nyuma imeandikwa safi. Soma hiyo. Basi eh, tangu saa 6. Naam. Palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Safi. Na kama saa 9? Naam. Yesu akapaza sauti yake akisema kwa nguvu akisema nini? Eloi, Eloi, mpe mike. Kama sabaktani. Mpe. Yesu anamuitaje Mungu? Pakistan. Ah ah, sio Pakistan we. Pakistan ya wapi? We mnafiki kweli. Pakistan? Pakistan ni wapi? Rudia tena, rudia tena, sikiliza vizuri. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema Eloi, Eloi. Naam. Lama sabaktani. Umeona? Eloi, Eloi. Hebu mpe. Kaitaje? Eloi. Te, alafu nyingine? Eloi. Sasa hiyo wamebadilisha. Hiyo ilikuwa Allah, Allah. Wakikuwekea wewe Allah, Allah ungejua. Nani badilisha? Eh? Nani badilisha? Nane nane, Yeremia. Yeremia 8:8. 8:8 Yeremia. Inasema. Eh. 8:8 Yeremia, nani kabadilisha? Nani kabadilisha? 8:8 nasema mwasemaje sisi tuna akili? Safi. Na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi? Safi. Lakini tazama. Eh. Kalamu yenye uongo ya waandishi eh, imefanya kuwa uongo. Mpe. Waliofanya kubadilisha kina nani? Andishi. Eh, badala kuandika Allah, Allah wakaandika Eloi, Eloi. Chini wakamalizia lama sabaktan. Maana yake Mungu wangu, mbona unaniacha? Kwa hiyo Yesu alikuwa ni Muislamu safi, tena alikuwa mjahidi na sheikh, ustadh. Yesu hawezi kuwa mchungaji wala kuwa askofu wala padiri. Biblia nzima ina padiri wala askofu. Wachungaji wapo, lakini wachungaji kazi yao ni kuwadanganya watu waende motoni. Wao ulibatizwa? Ah, bado. Bado eh. Ah, si unaona kumbe wewe Muislamu. Ndio maana Waislamu hatubatizwi. Ila unasema umeokoka juzi juzi, sawa? Eh. Unakufa lini? Sijui. Ah, hujaokoka. Sasa umeokoka unashindwa kujua siku ya kufa? Siwezi jua. Uweze kujua 24:9 Mathayo. Uweze kujua 24:9 Mathayo. Mathayo inasemaje? Inasema ehe 24:9 kwa wale wenye kuandika. Naam. Eh, inasema eh, wakati huo naam watawasaliti ninyi mpate mpate dhiki nao watawaua nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana kwa watasalitiana na kuchukia. Islamu kutahiriwa ni ruksa, lakini waliokoka
wanamfuata Paulo. Paulo anasema mkitairiwa Yesu awaokoe. Usitikise kichwa. Hapo nakataa. Unakataa nini? Hilo andiko lipo alipo. Lipo. Linasemaje? Linasemaje? Unakataa wakati andiko lipo. Kataa kitu hakuna, lipo andiko. Paulo anawaambia mkitairiwa Kristo atawafaidia neno. Sisi Waislamu tumetairiwa, tunamtegemea Mwenyezi Mungu, hatumtegemei Kristo. Ukitairiwa alafu ukisema mwokozi wako ni Yesu, wewe ufaidi neno. Sisi tunamtegemea Mungu. Unamtegemea nani? Mungu. Mungu gani? Huyo anayemwambia namtegemea wewe. Mungu wangu mimi na wako tofauti. Tofauti gani? Mungu ni mmoja. Nani kakwambia? Nani kakwambia? Atakusema ni wangapi? Wewe una Mungu wako na mimi na Mungu wangu. Wako ni upi? Wa kwangu 17,110. 17,110. 17,110 nasema. 17,110. Bismillahirrahmanirrahim. Naam. Sema. Sema. Muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Mpe. Mungu wangu anaitwa nani? Allah. Ndio Mungu wako wewe? Ni huyo huyo. Huyo huyo eh? Sasa wewe si Muislamu, sasa unachokataa nini sasa? Sasa kumbe Mungu wako huyo huyo afu kusilimu utaki bwana. Wewe vipi bwana? Nani na nani akisilimu yule atakuwa pamoja naye? Mkono juu. Angalia Waislamu hao. Tuteremshe. Wanakusubiri kukupokea na kuingia katika uzima wa milele. Jannat Firdaus. Fanya mchezo wewe. Fanya mchezo wewe. Ukifa hapo unakwenda motoni. Lakini angalia ukisilimu unasamehewa madhambi yako yote. Hata kama ulifanya makosa makubwa, Allah anakusamehe. Ukianza unaanza upya. Unasemaje rafiki yangu? Si leo lakini. Mimi nakubembeleza kama utanigawia hiyo pepo bwana. Si leo. Si leo. Sawa inshallah. Haya, mpe huyo mic bwana. Mpe huyo mic. Waislamu takbiri. Tujiwane hapa. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu. Yule kule nyuma. Pita rafiki yangu, njoo. Njoo huyo, mpishe huyo mwenye eti huyo. Mpishe huyo, nimemwona. Pisha. Huyo mwenye eti nyeusi, ana koti la njano, kavaa fulana nyekundu. Pisha. Ana fulana ya Airtel. Pisha. Pisha, hakuna traffic hapa. Pisha, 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 pisha. Mpelekee, mpelekee, mpelekee. Huyo hapa. Mazinge, mpe huyo. Huyo hapa. Yuko wapi? Huyo hapa. Ushamuona? Huyu ni yule ndugu aliyekuja juzi. Ehe. Akajitia kizungu kingi. Ndio huyo. Ndio huyo hapa. Msogeze hapa, mlete. Huyo hapa. Haya bwana. Habari yako? Wasalimiwa. Yule pale. Habari yako kaka? Yule wa kusalimia. Habari yako? Habari yako? Salimia. Wewe sio traffic. Habari yako? Habari yako? Acha uoga wewe. Anaogopa kweli yani. Muoga wewe. Nakwambia moyo wake unadunda kweli paka kichwani. Umempima eh? Na upima hapo unadunda kweli. Pressure 306. No. Fanya mchezo unakufa kabisa. Wale wakiwa kanisani unaambiwa fumbeni macho, Yesu anakuja. Aje wapi? Kuna ibada ya kufumba macho. Njoo msikitini ufumbe macho uwaone watakavyofanya wenzio. Anashindwa na upisha na simu. Wanakuambia hapa tufumbi macho. Wote tuna simu humu, tuzie tukaibiana hapa. Fumbe macho hapo. Unamfumbia macho nani? Kuna kufumba macho, kuna ibada ya Mungu, kuna kufumba macho. Wakristo mkono juu. Wakristo wote. Huyo kuogopa tayari. Mpe huyo. Mpe huyo mmoja. Huyo hapa. Huyo. Huyo hapa. Yuko hapa. Mpe. Msalimie Mazingi. Mpe. Habari yako? Habari yako? Salimia. Habari yako? Salama. Mzima kaka? Salimia. Mzima kabisa. Unaitwa nani kaka? Steve. Steve, unaona bwana? Kule Dar tulikuwa na mtu mmoja, yeye anacheza sana sinema. Alikwenda mpaka the Hollywood Marekani. Steven Kanumba. Lakini hivi ninavyokuambia, inna lillahi kafa kakusukuma tu na mpenzi wake, siku zikafika. Kwa hiyo na wewe angalia usilio kasukuma na mpenzi, maana majina Steven wanaondoka kwa kusukumwa. Sasa ufe ushakuwa Muislamu. Unasemaje Steven? Karibu Steven, karibu. Anasemaje? Anasema sio alikuwa. Amemwambia mwalimu, mwalimu. Unasemaje Steven? Zungumza Steven. Niliruka kwa leo kuandika. Inasemaje? Nasema hivi. Ehe.
Inasema Malaika 23:42 kwa nasoma 22. Nilijua nasoma 22. Ndio maana nimeguna kwa sababu haingii kwenye akili yangu. Yesu. Yesu akamwambia, amin nakwambia, nami leo hivi nitakuwa pamoja nawe peponi. Mpe. Yesu anamwambia mwanafunzi wake kwamba leo mimi na wewe tutakuwa wapi? Motoni. Wewe, rudia tena. Rudia. Sikiliza vizuri hapo. Unampeleka Yesu motoni wewe? Inasema. Angalia vizuri hapo. 43. Yesu akamwambia, nini? Amin nakuambia, nami leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Mpe. Yesu anamwambia mwanafunzi wake, leo wewe na mimi tutakuwa wote wapi? Peponi. Na Qur'ani imesema Waislamu wote wanaenda wapi? Peponi. Kwa hiyo wanakutana na nani peponi? Yesu. Umeona hiyo? Wewe utaki kukutana na Yesu? Nataka. Kwa hiyo lazima uwe nani? Muislamu. Unasemaje? Unasemaje rafiki yangu? Mimi nakuonyesha njia lakini kusilimu. Wacha tuangalie. Sio unasemaje? Tuangalie. Lini? Siku yote. Mimi nataka leo, unasemaje? Sina kwa lazima. 9:9 Mathayo. Kwani ni lazima? 9:9 Mathayo. Aya yangu ya mwisho. Sikulazimishi mimi, mimi nitakulazimisha wewe bwana. 9:9 Mathayo. 9:9 Mathayo. Inasemaje? Inasema. 9:9 Mathayo kwa wale wenye kuandika. Inasema na Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, safi, aliona mtu ameketi forodhani, safi, aitwaye Mathayo, safi, akamwambia, nini? Nifuate. Akafanyeje? Akaondoka akamfuata. Mpe. Yesu alimkuta mtu forodhani akamwambia nifuate. Akafanyeje? Akamfuata. Yule mtu alikuwa anaitwa Mathayo, sawa eh? Alisema ngoja nifikirie. Alisema ngoja kesho. Ndiyo huyo aliambiwa na Yesu atakwenda naye wapi? Atakwenda naye wapi? Peponi. Peponi. Umeona rafiki yangu? Sasa wewe ulazimishi. Tumeshakufikishia ujumbe, ni wewe na Mungu wako siku ya kiyama. Usije ukaleta hoja kwamba sikufikishiwa. Umetahiriwa? Umetahiriwa? Bwana, lini? Alikuwa bado mdoto sana. Aliyekwambia utahiriwe nani na waliokoka watahiriwi? Kwa nini? Unaniuliza mimi, muulize Paulo. Mpe huyo akupe haya wa Filipi. 5:2. Fanya haraka. Wewe unaokoka afu unatahiriwa? Ushamkosea Mungu rafiki yangu. Wewe utakiwa ukae hivyo hivyo na mkono wa sweta. 5:2 wa Filipi. 5:2. Hiyo Filipi naishia 4. We, tazama mimi Paulo nawaambia, mkitahiriwa Kristo hatawafaidia neno. Hujaiona? Kwa hiyo rafiki yangu nataka nikwambie Paulo anakataza Wakristo wasitahiriwe. Na Wakristo anakuambia kabisa, uwezi kupunguza alichokupa Mungu. Utakwenda kuulizwa. Eti ukitoa govi utaenda kuulizwa. Si maneno ya uongo. Unaenda kuulizwa. Galatia 5:2. Nilikuwa natafuta hiyo. Ndio hiyo hiyo kompyuta ishanipa. 5:2 Galatia. 5:2. Fanya haraka. 5:2 Galatia. 5:2 Galatia. Tazama mimi Paulo nawaambia ya kwamba, nawaambia ninyi ya kwamba mkitahiriwa Kristo atawafaidi neno. Mpe maiki. Paulo anawaambia Wakristo wakitahiriwa Kristo atawafaidia nini? Neno. Kwa hiyo wewe umemkosea Yesu, unakwenda jehanamu.